nikamkaribia. Yule mwanaume alinishikia tu hapa. Kaniambia lala kwa hiyo mtaa. Kwa barabara tu. Kwa barabara tu akanishikia hapa. Sasa si ni saa 4 ya usiku. Naona kwa korofati hivi ile inateremsha maji. Akanishika akaniambia vitu hizi manguo. Kanitoa hizi manguo hizi. Akaanzia kunishika hivi matiti. Nashangaa huyu mtu ananifanyia nini? Namwambia niachane niende kwa watoto wangu. Niachane niende kwa watoto wangu. Ananiambia wewe nakwambia utulie hapo. Tulia nikwambie venye nakwambia. Hapo ndio alinishika hivi akanichukua nguo, kanidarulia mpaka suruali. Akatoa rongi. Akarara na mimi. Alijifurahisha, yani alinifanyia vituko, yani alinifanyia mpaka alinitendea tu kiunyama tu. Anakuweka kukuweka. Alinifanyia matendo yenye hata sijui. Mpaka yani tu ni mpaka nikazia tu yani nikasikia tu nimekatika tu kuna damu inatoka. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, ndiposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina yangu naitwa Esther Wangoi Waithera. Esther Wangoi, karibu. Hii ni Bob Shakwila Show na mimi naitwa Bob Shakwila. Ningependa utueleze kinagaubaga story yako. Kwanza kabisa asante kwa tu ujasiri ambao umechukua kuja leo kuongea hadithi ya maisha yako, si ndio? Ningependa basi jikakamue tunapoanza hadi tamati. Karibu sana, ningependa tuanze. Asante. Kwa vile nimesema, kwa majina yangu ni Esther Wangoi Waithera. Nimezaliwa Gilgil, nikalelewa huko mpaka miaka 3. Kulelewa huko miaka 3, babangu akaaga, tukahamia mji wa Flyover. Ndio nikalelewa huko mpaka nikaingia shule, nikasoma mpaka class 7. Kutoka hapo masomo ikakuwa ngumu juu mamangu alikuwa amegonjeka, alikuwa amebeba yani kikingi, akaumia mgongo, akakuwa na breed, akakuwa ameacha hiyo kazi, yani ile kazi, akarazwa hospitali. Masomo yangu ikafikia hapo. Masomo yangu venye ilifikia hapo, nilitafuta kazi ya nyumba. Ndio nilitafuta kazi side za place inaitwa King'aratwa, side za Kijabe. Kufika Kijabe niliandikwa kazi, nikafanya miaka 2. Nilikuwa nalipwa 2,500 kwa mwezi. Kwa ile harakati ya kulipwa 2,500, nilikuwa naenda nyumbani na salimia mamangu, namfanyia ka shopping kidogo. Ndio tulipatana na wasichana wengine wakaniambia, uliendaga wapi? Kaambia niko Kijabe nafanya kazi. Kaniuliza unalipago aje? Kaambia ile pesa nalipwa 2,500 lakini nafurahia. Kaniambia kuna place unaweza enda na upate kwenye utalipo wa pesa mzuri kama Nairobi wanalipa 45,500. Ndio nikawaambia ni sawa, tutapangana na nipate wanionyeshe hiyo kazi huko Nairobi. Ndio nilirudi pale Kijabe, kaambia huyo mama nimepata kazi place nyingine. Juu mtoto wake already alikuwa ashakuwa mkubwa, alikuwa amefika grade 4. Akanifungua roho safi na mimi nikaenda Nairobi, kaandikwa kazi ya nyumba. Hapo ndio nilifanya kazi kwa mama mwingine, alikuwa ananilipa 45. Kufanya ile kazi kamaliza, nikakuwa tuko sawa na yule mama. Hakuwa mbaya, alikuwa ananitreat tu vizuri. Tulikuwa tunaenda ushago kwao, kulikuwa Kiambu. Tukienda ile Kiambu tunakaa, kulikuwa na kijana wa kazi. Sasa huyu kijana wa kazi tulienda hivyo, tukapendana na huyu kijana. Kaniambia kwao ni Flyover but kwao ni place inaitwa Gathwariga na huko. Na mimi nikamwambia kwetu ni hapo Kenare sasa, lakini ni soko mjinga. Kaniambia siku moja tutaonana
lakini yeye anaona ile kazi yenye anafanya huko juu ilikuwa ya kukamua na kulima, alikuwa shamba boy. Akaniambia yeye amepata kazi zaidi ya Naivasha. Pata kazi zaidi ya Naivasha, kaniambia siku moja nitakuja nikuende na tuende na wewe wapi? Naivasha. So nilikuwa nakuja namtembelea na ninarudi. So siku moja nilikuja nikamtembelea, kapata ball. Kupata mimba, yani alikuwa mpenzi wangu, sasa tulikuwa tumekubaliana kabisa. Kwa nakuja namtembelea narudi. Tukakuwa tu hivyo kwa muda mwaka moja. Kupata ile mimba, tukakaa. Kaniambia kuja tuanzie life. Kustart life ndio tukakaa na nikajifungua mtoto wangu 2015 Januari. After kujifungua mtoto wangu wa kwanza 2015 Januari, tulikuwa tu tunakaa vizuri, hatukuwa na mabaya. Nikarudi nikapata mimba ya pili kukiwa 20 juu wangu wa pili ni wa 2017 msichana. Kapata nimejifungua msichana. Hapo ndio madharau ikaanzia kwa nyumba. Tulikuwa nakuja haniachi chakula sometimes. Hakuwa ananiachia food. Kaazia tu madharau kidogo kidogo. Mimi nikamwambia nikaanzia kuzurulisha melon, tunajikimu kimaisha. Ile kujikimu kimaisha tukajikimu kimaisha, nikazurulisha melon na naanzia kununua masufuria juu nilikuwa na plan ya kuweka hoteli kubwa. Nikanunua masufuria, nikajitengeneza vizuri na nikaanzia hoteli yangu. Kusaidia prison. Kuanzia hoteli nilikuwa naralisha faida mzuri juu nilikuwa narara na 800 faida peke yake. Kwa ile harakati ya kuralisha hiyo faida yote, yeye alikuwa sasa kwa hii kazi yenye alikuja Naivasha kufanya, alikuwa anafanya kazi ya trolley ya kubeba mizigo. Nikamwambia hii pesa yenye napata hatutakula kwa tumbo. Tutakuwa tukijikimu kimaisha, wewe unatoa pesa kidogo, unalipa rent na hiyo ingine ujifundishe course. Alienda hivyo akafanya course ya driving. Na mimi nikiwa pale kwa ile hoteli nilikuwa nakuja na nunua chakula. Tukaenda hivyo. So siku moja nikiwa natoka kazini nikampigia simu juu alikuwa ananiambia juu sasa ametoka kwa ile harakati ya ile si amefanya driving. Akakuwa sasa ameandikwa akiwa tani boy na bosi yake. Aendage na lori, amepandishwa mamlaka juu ameonekana amefanya driving. So siku moja wakiwa wanaenda kwa lori kwa hii gari, akaniambia watakuwa akienda Mombasa mara 3 kwa wiki. Ile harakati ya kwenda mara 3 kwa wiki. Mimi nikasema acha nimpigie simu juu hajarara kwa nyumba siku 3, nisikie kwenye yako ndivyo mimi niende nitengenezwe nywele na yeye angalie watoto. Kampigia simu nikamwambia babe, enda uko wapi? Hata sikumalizia kaambiwa nani huyo mnaongea na yeye? Hebu kata hiyo simu, kuna maneno important ya kudiscuss. Ni mwanamke anaongea kwa simu. Sasa nikasikia ni mwanamke anaongea kwa simu. Nikashangaa. Sasa huyu mzee na aliniambia ameenda Mombasa. Mwanamke ametokea wapi anamwambia kate simu, ako na maneno important ya kudiscuss kwa simu nyingine? Nikatoka tu mbio, hata sikuenda kwa hiyo salon. Nikatimua mbio mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikampata amerara chini hapo kwa kiti. Nikamuita. Kumuita nikamuuliza, na nikuulize nani huyo nilikupigia simu nikasikia na kuambia ati ukate simu, kuna maneno important ya kudiscuss. Akaniambia wewe ushajua kenye umejua. Wewe achana na mimi. Hapo ndio nilimwambia kuna mtu mlikuwa mnaongea na yeye na uniambie ukweli. Ndio nilichukua simu, kamera tu hapo kwa kiti, nikachukua nikaangalia. Nikaona kuna mama alikuwa amemsave venye tu alikuwa amemsave love. Nikashangaa, rafu mwingine ametoka wapi na mimi najua ni wife yake. Nikaangalia tu vizuri, nikaona alikuwa amemtumia mapicha akiwa uchi. Amepost vitu mbaya mbaya, amejipiga picha mbaya mbaya. Mzee wako? Mzee wangu mpaka anajipiga uchi wake, anapost nini hapo kwa WhatsApp. Alimtumia na WhatsApp? Amemtumia na WhatsApp na amemwambia what do you feel? Nikashangaa. Kamuuliza hii ndio tabia ulienda Mombasa kufanya? Huyu ni nani tena? Akaniambia wewe kenye ushajua
Ushajua, si umejionea. Juu nilimuonyesha mpaka hivi, nikamuonyesha hii ni evidence. Kwa hivyo usinifiche. Hapo ndio alinichapa makofi. Nikaona hapa hakuna Mungu. Nikaacha watoto, nikarudi kwetu flyover. Ile kurudi flyover nilikaa 1 week. Si nilikuwa nimeona ile sura ya yule mama. Tukiwa tunaenda tu hivi, nikaona huyo mama. Tukiwa tunaenda na mamangu hivi, nikaambia mamangu, na huyu mama naona ndiye ameniharibia boma yangu. Nilienda mpaka kwa huyo bwanake. Juu nilirudi nikaulizia, nikapata huyu mama ako na mzee. Ako na boma yake. Nikaenda kwa bwanake, nikamwambia habari yako. Wewe unaitwa baba fulani. Juu nilikuwa nimeona kwa ile picha zenye wametumiana, amemsifla, alafu anarudi anamuuliza fulani yako, so mtoto wa huyo mama. Kamuuliza, nikamuuliza unaitwa baba fulani? Akaniambia naitwa baba fulani. Akaniambia, nikamuuliza unajua fulani? Ni mke wangu. Nikamwambia kaa huyo ni mke wako, ameniharibia maisha yangu na ameniharibia boma yangu. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mtu alikuwa anasema kwa hiyo message ati yeye atakuwa bibi wa huyu mzee wa pili. Akaniambia hapana, acha akuje juu hata alikuwa ameweka kazi hapo karibu. Si bibi akakuja, akaulizwa unajua huyu mama, huyu msichana unamjua? Akasema namjua kumuona. Akaambiwa sema ukweli. Hapo venye tuliangu na huyu mama kuagiu nikamwacha, mimi nikarudi kwa nyumba. Kwa ile harakati ile ya 2 weeks na mawazo mingi, na ile boma nimejenga miaka almost 7. Ya mmekaa ndoa miaka 7. Tulikuwa tumekaa miaka 7. So mimi nilianzia kushikwa na mawazo. Nilirudi kwa nyumba, nikaambia sister yangu mdogo, sis, acha nitoke hapa kwa barabara juu ni wakati wa COVID-19. Acha nitoke hapa kwa barabara nijiangalilie gari venye ziko, juu hata watoto wangu hawaendi shule, niende nione kama nitapata gari. At least kesho nikuje nicharishe, nirudi Naivasha nikaendea watoto juu kumeanausiwa kuna COVID. Na COVID hiyo corona. Hiyo corona. Nikatoka hapo kwa barabara. Mimi sikuwa na viatu, nilikuwa tu hivyo tu, katoka nikaenda hapo kwa barabara. Mimi nilishika barabara. Nilitoka all the way from flyover, hiyo ya soko mjinga, mpaka Naivasha. Place inaitwa Heritage. Kufika pale Heritage, nilikuwa nimedungwa na miba miguu, sikuwa najijua. Nikaanguka. Watu wa pikipiki wakaanza kusema, na pale kuna msichana ameanguka. Ama ni mlevi ama amechanganyikiwa. Ni nini mbaya? Hebu twende tukaone. Twendeni. Sasa si wakafika hapo. Kufika hapo venye walifika, wakaanza kunichukua hivi, wanauliza, ni nini msichana? Ni nini msichana? Mimi sikuwa naongea, nimenyamaza tu. Hapo tu ndio mama mwingine alikuwa ananiuzia kama nguo, akasimama na gari. Akauliza nini inaendelea hapa? Akasema ni huyu mrembo ameanguka hapa na hatujui ameanguka kwa nini. Akasema najua na wake mnajua, naongeeni na nani? Na huyu msichana. Ongeeni na huyu msichana. Tukaongea na huyu msichana na huyu mama. Akaniuliza, "Gai, Esther ni wewe?" Nikamwambia ni mimi. Akaniambia, "Gai, ni nini shida?" Kamwambia twende nitakuelezea kenye kimehappen. Sasa ndio nilienda nikamuelezea venye nimepitia, venye nilirudi ushago. Akaniambia hata nakuleteanga manguo sikupati. Tukaenda kwake akanipea chakula, mimi hata sikuweza kukula. Akaniuliza, na nikuulize sasa nitakusaidia aje juu sasa hata mzee wangu ako karibu kukuja. Na hii nyumba yangu ni ndogo, hatuwezi kaa na wewe. Kamwambia mimi kuna kitu naweza kuambia, pigia mamangu simu. Juu mimi sijui hata venye nimefika Naivasha. Akaniambia hapana, nipe namba ya bwanako. Namba ya bwanangu sijaisahau. Nikampea namba. Kumpea namba akapigia mzee. Kamuuliza, ushaiokoa maisha ya mtu? Kuja hapa shule fulani ukuja uendee mtu hapa. Sasa mzee venye alifika hapo alikuja kama amenifanyia tu hivi. Kwani ni wewe? Unataka aje? Nikamwambia mimi nimekujia nimekujia watoto wangu. Kaniambia shika njia twende kwa nyumba. Nini unanisumbua? Sikana hivyo tukateremka mpaka kwa nyumba. Nikaacha huyo mama hapo. Kufika kwa nyumba, kapata mtoto wangu mmoja kijana amelala, msichana ndiye walikuwa na babake hapo. Mzee aliniambia, "Ngojea dakika kidogo, natoka hapa nje narudi." Mimi mzee kufika pale nje, alikaa almost 30 minutes. Nakumbukaga vizuri. 30 minutes.
Mimi nilisikia mlango juu nilikuwa nimerudisha mlango na konji hivi. Nilisikia mlango pa. Nikashindwa kwani mzee ameenda amekunywa pombe ama ni nini? Nikachungulia kwa dirisha isikuwe ni wakora juu tulikuwa tunakaa ni self. Tulikuwa tunakaa watu watatu. Huyu mama mmoja alikuwa amepeleka watoto ushago. Na huyu mwingine alikuwa landlord, nyumba yake tu ilikuwa kubwa iko separate kidogo. Nikafungua. Kufungua mimi nilishangaa. Si nimekaa chini. Waliingia watu watatu, waliingia mzee na huyu mwanamke mwenye nilikuwa nimecomfort na rafiki ya huyu mama. Wamekukujia? Wamekuja. Nikashangaa kuna nini. Si mimi nikatulia tu kwa kiti vizuri. Huyu mama akasema babe, my dear, hebu fungua hizo vitu. Nikashangaa. Ni nini inaendelea kwa hii nyumba? Nikaona wametoa kiti ya kwanza. Wamefungua TV, nikauliza babe, kwani mnahama na hamuniambi? Hawaje kuambia. Guy. Huyo mwanamke akaniambia, nani amekuambia uongee? Si nilisema unyamaze. Nikamwambia mimi hata hujaniongelesha hata huku nisalimie ukiingia. Nilisikia tu amenikamatia hapa akaniweka masrafu 2. Akaniangusha chini. Huyu mwingine na yeye kuenda kuamka hivi akaniraria. Akaanza kunigonga mateke, ananikanyangilia chini. Namwambia guys, sasa mnaniuliza nini na sijawakosea? Huyu mwanamke alinichapa, akanichapa. Huyu mwingine baba watoto wangu ananishikia hapa kwa shingo, ananigongesha kwa ukuta. Hii alama akaniweka hapa hivi. Wakanichapa, wakanirusha mpaka hapo nje kwa kokoto juu waliona sasa wamenichapia kwa nyumba, wamenitoa nje sasa. Nikasema nduru, hakuna mwenye anakuja juu tulikuwa tumefensiwa tu hiyo boma tu hivi juu ilikuwa ya mtu. Asema nduru, hakuna mwenye ananisikia. Sikuwa nimekula, nilikuwa njaa. Sasa venye waliona nimetoka damu imeshabaratika hapo nje. Huyo bwanangu akaanza kusema, "Guys, sasa ona mmemuua. Nilikuwa nimewaambia msimuue. Sasa ona amekufa. Mmemuua." Sasa nilikuwa nimezimia sasa. Umezimia? Mzee akasema, "Hebu mchukueni." Sasa nasikilia kwa ubari. Nasikia tu niko nchi nyingine. Mchukueni. Wakanichukua wakanirusha bedroom. Kunirusha bedroom wakafunga. Ile walifunga wakaenda wote. Wenye walitoka wakaenda. Mimi nikasema sasa nitafanya aje? Venye niliamka nililala hapo like 3 hours. Venye nilijisikia masaa ya saa 7:30 usiku. Ile kujisikia mimi niliona tu sikuwa nimechapo, niko sawa, niko normal. Mimi nilijaribu kufungua mlango nikaona haifunguki. Nilifungua tu dirisha nikarusha kijana wangu huyo mkubwa nikamrusha kwa dirisha nikamwambia baba zunguka hivyo unifungulie mlango huko mbele ukuje ufungue hii mlango ya bedroom. Wenye tu mtoto wangu alifungua hivi. Mimi niliona mzee hako amefika kwa nyumba. Nilishika njia nikaanzia kuenda tu na barabara. Nikaenda nikafika press nikasema sasa ninatafuta mzee na simuoni. Kwani leo hakuji? Tukapatana na mtu wa pikipiki akaniuliza, "We, mrembo unaenda wapi usiku?" Kaambia, "Naenda kuangalia bwanangu hajakuja kwa nyumba." Akaniuliza, "Na wewe uko sawa kweli?" Alikuwa amebeba mteja mwingine kwa hiyo bodaboda yake. Kaniuliza, "Na uko sawa?" Nikaona ameita huyo yani amevuruta huyo mama kutoka kwa pikipiki akamwambia, "Hebu tufuate huyu msichana. Ako na shida gani?" Huyo mama akamwambia, "Pana, huyu mrembo hayuko sawa. Ukiangalia nguo yake unaona kai iko sawa, imejaa damu. Juu kalikuwa tu kaguo kadogo kalikuwa ka white hivi. Imejaa damu." Huyu mama akamwambia, "Uchukue huyu msichana." Juu najua hajasahau kwa wake. Huyu anajua kenye anafanya tu. Isipokuwa ni mawazo tu ametupa kidogo, mrudishe kwa nyumba na nitakulipa. Huyo mama akampea 50 bob, huyo mzee akanirudisha kwa nyumba. Kulikuwa masaa ya saa 8 ya usiku. Mimi nilirudi kwa nyumba akaniambia na urare mzee anakuja. Mimi nilienda nikarara. Mimi ile harakati ya kurara sipati usingizi. Nikapack manguo zangu hiyo usiku, nikaziweka nje na nikahama asubuhi. Kuhama asubuhi ndio nilienda nikanunua unga. Niliuza kiti moja nilikuwa sasa unataka kwanza maisha yako. Nilikuwa na kiti ya 40,000. Zilikuwa viti 3. 2 sita mbili na ya watu watatu. Nikauza kiti moja
Nikasema hizi zingine mbili nitabaki nayo tukariage. Hii moja nitaiuza hata kama ni 5,000 yenye tu nitauza ni start my new life. True. Sasa ile ku start new life, nienda nikanunua unga ya chapo, sukari na maziwa. Kazi ya kupika chapo naenda nazurulisha. Ile harakati ya kuzurulisha nilizurulisha like miezi 2.5 hapo. Nilikuwa naenda na ninauza. Sasa siku moja nikiwa nimeenda kuzurulisha hiyo chakula, after kupika kwa nyumba nilisikia tu kijoto. Kasikia na mbona nasikia vibaya hivyo? Mwili nasikia vibaya. Mwili nasikia tu vibaya, nasikia joto kutetemeka. Kwani niko na malaria, na hii malaria yani haitokei vizuri, ni nini shida? Nikaambia watoto wangu mtakula mlale. Mimi mtoto wetu nililala nikibreed hiyo usiku mzima. Damu ilitiririka kwa nyumba, nikachukua karai nikaweka hapa chini. Damu inatoka na huku chini ya uzazi tu. Nikatoka na magoti nikatembea, nikaita jirani. Kamwambia, "Hoja unisaidie, mimi nimeanza kubreed na sijui breeding inatoka wapi juu hata sijafanya kitu yoyote, sijagongwa, sijafanya kitu, sijabeba kitu mzito." Jani akakuja akanishikilia akaniingiza kwa nyumba. Kuona ile damu venye iko imejaa manyama hivi imeshikana, akaniambia, "Pana, wewe kwani umetoa mimba?" Kaambia, "Pana. Mbele ya Mungu si tuliachana na wewe nikienda kazi? Hakuna mimba nimetoa." Akaniambia, "Pana. Sasa wewe tutakusaidia aje na saini usiku sana." Nikamwambia, "Sasa mimi kenye nitakwambia, ikifika asubuhi kasi yuko uhai, nitakupea namba ya baba hao watoto. Uwapigie. Umpigie na upigie mamangu, umwambie mimi nilibreed na siyuko tena." So jirani akaniambia, "Pana. Acha nikupe dawa ya kutuliza uchungu." Anipea Panadol. Nikameza. Mimi si kurara. Nilikuwa naenda hivi naona giza kwa nyumba mzima. Asubuhi kafika. Asubuhi kufika, huyo mwenye alikuwa ametukondesha nyumba akaniambia, "Wewe enda hosi juu sasa hatuna otherwise." Akanilipia pikipiki na mimi nilikuwa nimejisefia kama 500 hivi. Kateremka mpaka district. Kuteremka mpaka district nikapigwa, ikasemekana ni vizuri nipigwe picha juu hii breeding inaweza kuwa yani nyungu ya uzazi iko na shida ama kuna shida ingine kubwa iko kwa mwili na hawajui. Sasa nikawaambia na sina pesa ingine, nitafanya aje? Kaenda nikakaa hapo nje na stress. Mama mwingine akakuja akaniuliza, "Ni nini shida?" Nikamwambia, "Hapana." Alikuwa rafiki yetu sasa wa familia tukiwa na mzee, sasa alikuwa ananijua. Nikamwambia, "Nimelala nikibreed usiku mzima na sisikii vizuri na nimeambiwa nipigwe picha na sina pesa. Niko na nimechukua kadi nimebaki na 400." Akaniambia, "Hapana, kuja tuteremke pale chini kulipia picha." Kumbe na yeye huyu landlord mwenye ametukondesha amepigia mamangu simu. Akamwambia, "Uko na msichana ako Naivasha?" Huyo msichana amelala akibreed usiku mzima na sasa amerudi district, ameenda district na hatujui venye utampata, so teremka. Mamangu hapo nikiingia hapo kwa scanning akanipigia akaniuliza, "Mtoto wangu uko aje?" Kaambia, niko tu mzuri lakini si mzuri." Akaniambia, "Nakuja mtoto wangu nimepewa kila kitu." Sasa mimi nikaingizwa pale kwa scanning. Kuingizwa kwa scanning, daktari mwenye alikuwa ananiscan kwa tumbo, kuniscan mara ya kwanza alisema, "Oh my goodness. What is this?" Kashanga, "Ni nini huyu daktari ameona?" Nikasikia emergency, akapiga simu akasema emergency. Nikasikia huyo ni mamangu hapo nje. Mamangu na yeye akaingia. Akauliza, "Ni nini shida? Kwani ni nini madaktari wanaingia huku haraka hivyo?" Akaambiwa, "Tunaona madaktari wakiingia huku hatujui shida ni nini." Mamangu akasema, "Hapana. Na kuna msichana wangu amekuja huku na ameniambia naletwa picha. Mmeona msichana anakaa hivi na hivi amepasuka meno hapa mbele?" Akasema, "Huyo msichana ndiye akoda." Mamangu akaanza kusema, "Pana, acheni nione mtoto wangu." Meno imepasuka. Nilikuwa nimegongwa, meno imepasuka. Pole sana. Hebu tuoneshe. Pole sana. Sasa mamangu ile harakati ya kuingia akaingia tu akapata sasa madaktari wamenizingira hivi. Kumbe venye ile breeding venye niligongwa, mtoto wangu nilikuwa mjamzito kwa 2 months. Ilikatalia kwa tumbo, haikutoka, ilinyamazia kwa tumbo, ikakatalia hapo na haikui. Lakini sasa ilikuwa inatafutia je ya kutoka
kwa hiyo miezi yote. So juu nilikuwa nimeanzia kutantan kama yero. Daktari, mamangu akasema hapana, ni nini shida, mnielezee tu. Akaambiwa na daktari, mama tulia, tutakwambia kenye kimehapenia huyu mtoto wako. Mamangu hasikiagi Kiswahili vizuri. Akaelezewa, akaambiwa daktari Mkikuyu hapo, akamuelezea, akamwambia huyu msichana wako alikuwa mjamzito, either akagongwa ama akaanguka ama akabeba kitu mzito. Mimba ikakata. Hiyo mayai ni kama mayai ikiwa imerariwa na kuku, but haikutoka kifaranga. Ndio ilibaki kwa tumbo, sasa ndio inamsumbua, ndio imetafuta mahali ya kutokea, ndio imetoka. Mamangu akaanza kulia, akauliza sasa nitafanya aje? Ndivyo akaambiwa, mama usijali, tutamuosha na kila kitu itakuwa sawa. Ndivyo mamangu aliniacha kwa ward, akaenda akaanza kukaa sasa na watoto wangu kwa ile nyumba nilikuwa nimechukua, na kuja ananiona district. Kwa ile harakati ya kuniona district, anakuja aniletea chakula. Nilikaa 3 weeks huko district, alafu nikatoka. Na bado huyu mwanamke hajaniacha. Huyu mwenye alikuwa mpango wa kado wa bwanangu. Alikuwa anakuja, anachunguza kama bado nimetoka. Anajua sijatoka juu. Bwana yako huyo mwenye alidanganya? Sasa alikuwa anakuja, anachunguza, ananipata bado sijatoka hospitali. Sasa ile siku yenye nilikuwa na dischargewa, alikuwa hapo kwa gate. Nikamuona tena, nikaambia mamangu ndiye huyu. Ndiye huyu mama. Kumbe amepatiana chakula, anataka kunipoison nikufe. Alikuwa amepatia mama, yani soja mwingine hapo chakula anirete. Venye aliniona akaanza kukimbia. Masoja wakamkimbiza, wakauliza, na huyu mama anapotea kwa nini? Kumbe ile chakula ilikuwa imewekwa poison. Si nikaenda nikamstaki, tukapelekana mpaka polisi. Kwa ile harakati ya nini na hatuna uwezo. Mamangu akaniambia watu wenye hawana uwezo Mungu ndiye huwatetea. Achana na hiyo kesi na umwachie Mungu. Umwachie Mungu. Nikarudi sasa, nimeosha, nimerudi kwa nyumba. Sasa nimeanzia kuanzia maisha yangu. Ile maisha nianzia kuzurulisha melon. Tena nikarudi pale nikaanzia kuzurulisha melon na watoto wangu sasa. Nilifika pahali kazi kanilemea kabisa. Ilikuwa inafika pahali, yani mimi kichwa inaniuma. Usiku ikifika tu hivi, mishipa inasimama tu kabisa. Nasikia tu toka uende. Nasikia tu toka uende. Nasikia tu voice zinatoka. Inakwambia uende. Toka uende. Asa mimi nasikia tu niende bio. Bio. Hata kani saa 8 ya usiku, hata kani saa ngapi usiku. Inakwambia utoke. Naenda tu mbio, nakimbia. Kwenye itafika tu hivi, nakaa tu natulia sasa. Kwa ile harakati ya kutulia, kuamka pale, tapata tu, yani nimefanywa yani vituko, yani nimetolewa nguo zote. Sometimes sina skirt, sina nguo. Yani nywele yangu tu inakaa ya wazimu. Napatana na mtu ananichukua tu, ananiuliza msichana ni nini shida? Naambia hakuna. Ananichukua, ananiambia wewe rudi kwa nyumba. Nashangaa. Tena kurudi kwa nyumba, naenda tu nakaa. Usiku tu ikifika tu hivi mawazo inafika tu. Ama hata kani mchana, natoka naenda kwenye tu naenda nazunguka tu. Kazi yangu ilikuwa nisioge, nisikule, niende tu nikuzuruda tu. Nikafika insane. Nimeanzia kwenda bahari, natoa mpaka nguo. Siku anajua kenye kinanihapenia kwa life. So mzee mmoja akakujaga, akapata nimezingirwa na watu. Hapo kulikuwa stage ya character. Akapata nimezingirwa na watu, akauliza, ni nini inaendelea? Ati huyu msichana wale wanajiuzaga town amekuja hapa kutoa nguo hapa. Kasema hapana, ataka ni kujiuza huyu msichana hapana. Huyu si mtu wa kujiuza. Huyo anaonekana ako na shida ya kichwa. Hapo ndio huyo mzee alitoa shati yake, jacket yake, akanizungusha kwa mkono, kanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali, akaenda akanipeleka hapo, nikadungwa shindano. Akaulizwa na huyu ni nani kwako? Akasema tu ni mtu tu nimemchukua kwa barabara. After kumchukua kwa barabara, nikaona ni tu nimhurumie juu nimeona ako na shida ya kichwa, nimlete hospitali. Daktari akanituma Karuma hapo, akaniambia enda kwa hiyo room na muende na huyo mtu. Kwenda kwa huyo mtu, huyo daktari akaniuliza,
unaitwa nani? Yani mimi hata naongea tu niongee juu hata jina sometimes nilikuwa nasahau. Ambia naitwa Shiko. Ati Shiko. Kutoka wapi? Kaambia nakaa Kihoto. Uko na mzee? Niko na mzee. Ako wapi? Nikaambia tuliachana. Akaniambia na wewe kwenu ni wapi? Nikaambia kwetu ni Frayoka. Akaniambia unajua wewe ni mwenda wazimu? Kamwambia ati mimi ni mwenda wazimu. Mlikutana yetu kwa barabara. Huyo mzee sasa amenipeleka kwa daktari. Lakini huyu daktari akaniambia unajua wewe utakuja kukua mwenda wazimu, wewe unakuwa wazimu, wewe utakuwa mwenda wazimu. Kamuuliza mbona? Akaniambia wewe uko na ugonjwa inaitwa depression. Na usipochunga utakufa. Uko na watoto? Kaambia niko na watoto wawili. Akanitolea unaona hii kitu ya Borgam, hiyo ka box ya Borgam. Nikafika pahali daktari akanitolea ka box. Ako ka Borgam. Sasa hako ka Borgam. Akaniambia toka hapo nje kidogo uniwekee mchanga alafu uniletee. Mimi nilitoka tu kama kawaida tu. Katoka nikaweka mchanga nikamletea. Kaniambia unajua wewe yani uko tu kabisa uko shule umeniletea mchanga. Nikaambia so umeniitisha mchanga. Akaniambia unaona ile siku unafikiria baba watoto wako wewe ukijua amekufa. Na usifikiria ako uhai. Ndivyo ule hawa watoto. Usipofikiria alikuacha akakufa, hakuna siku utailea hawa watoto. Na uchunge sana. Hapo ndio akaniandikia dawa na akaniandikia madawa. Sikumbuki venye hizo dawa zinaitwa. But ukikunywa hiyo dawa unasenziaga tu, unakunywa usiku unalala. Kanitolea hiyo dawa na kuna dawa zingine alinipea kama hii type. Inaitwa sijui kuisoma vizuri hii. Hiyo inaitwa Amitrip. Akanipea hizo. Akaniambia hiyo unaweza kunywa wakati unasikia kichwa imekuwa mzito. Lakini hiyo ingine ya depression ukunywaga ukilala. Ukilala? Juu inakuwa na usingizi sana. Kaniambia uende nyumbani na every Tuesday unakuja hapo. Unakuja hapa. So akaambia huyo mzee rudisha huyu msichana kwa nyumba. Mimi nilienda nikijua mzee Jumi ukenye ulikuwa unaniambia ndio nafanya. Hata ukiniambia kata mtu ua, mimi ningeua. Hata nilikuwa nachukua kisu nasikia kata. Nasikia tu najikata tu hivi lakini yani inatoka damu naona na damu inatoka wapi? Nikarudi kwa nyumba nikijua mzee wangu alikufa. Nikarudi kwa nyumba kapata watoto wangu. Yani nilikuwa nasema tu nikikaa naona watoto wangu nasema gai baba ya hawa watoto walikufa. Acha nijikaze nilee hawa watoto. Nikaenda hivyo. Nikakaa. Yani nilikaa karibu miezi 3 nikijua mzee alikufa. Lakini mwili bado inaenda ikidhoofika mpaka watu wakaanza kuniongea vibaya. Na huyu msichana venye alikuwa mbiki, alikuwa na mwili kubwa, kwani aligonjeka ukimwi? Ama ni nini shida na huyu msichana? Hapana, huyu msichana mwili yake imekuwa mbaya. Mwili yangu ikaenda ikakua hivyo. Yani mimi natoka usiku naenda bio. Nikitoka ilifika instead yani natoa nguo. Mimi hata kuna place siwezi pita Naivasha. Kwa nini? Ulikuwa na kujua ni wazimu? Walikuwa wananijua mimi ni wazimu juu nilikuwa nafika press yani press yenye nafika tu hivi. Kuna hiyo stage ya character nilikuwa natoa nguo zote na baki uchi. Mpaka wamama wanakuja wananiambia wewe msichana kai. Na mzee wako anasikia hizo story? Hizo story zote hata nafanya hapo tu karibu na hiyo stage. Nakuja nafungwa mareso na mama wananibebeleza. After kutulia sasa narudi najiuza sasa nilikuwa nafanya aje sasa? Narudi tena kwa nyumba. Nikafika instead na bado mwili yangu imedhoofika kabisa. Yani nilikuwa natoka mpaka uzana huku chini. Nanuka yani vibaya. Nashangaa ni nini shida? Yani nikirudi nomo najiuliza ni nini shida? Wakati kumbe natoka hivi nilikuwa naenda na naenda naralishwa na wanaume juu nilikuwa natoka tu nywele ikiwa imejaa mavumbi. Nimekatakatiwa mpaka nguo, sina hata suruali. Ikafika pahali yani nikifika kwa nyumba ndio nasikia nikioga nimewashawashwa. Nasikia hapo nikaa kuna mtu alikuwa amenipitia. So ilifika instead depression yangu ikafika yani kabisa imekuwa too much. Msichana mwingine rafiki yangu akakuja akaelezewa venye shida zenye niko nazo.
Walikuwa wananiita yule koi mwenda wazimu. Amekuwa wazimu tu kabisa, anaokota makaratasi. Baadaye nilikuwa naokota makaratasi tu kabisa. Kwa naenda naokota makaratasi naweka kwa mfuko hivi. Alafu naenda tu nikijiongelesha. Hata kuna mapicha huyo rafiki yangu alikuwa amenipiga. Akanichukua akanipeleka kwake, akakaa na mimi like 3 months. Akaniambia nitakuwa nikikufungia kwa nyumba, utakuwa ukitoka. Na kazi yako nitakuwa nikitafuta chakula na unalala kwa hiyo nyumba, usitoka. Ikifika pahali ni kutoka natoka, ananiambia utatoka kwa hiyo nyumba, ukae tu kwa hiyo nyumba. So kwa ile harakati ya kukaa nilikuwa natoka uzana huku chini, nanuka vibaya mpaka ananiambia twende nikuoshe. Anaenda ananiosha. Nashukuru huyo rafiki yangu ananiosha. Lakini ilifika pahali yani limekuwa too much. Umekuwa too much. Akasema anirudishe hospitali. Akasema sasa nitamrudisha aje na sina pesa. Unaona hii maji inaitwa dhafai kwa Kikuyu. Hiyo maji ukikunywa inarudishaga damu. Damu inarudi. Alikuwa naenda ananitafutia hiyo maji, ananiambia itaosha juu ulikuwa umeenda pale kuoshwa. Labda ndio maana hiyo nyungu ya mtoto haijaipona vizuri. So alikuwa naenda ananitafutia hiyo maji, anakuja ananipea. Anaenda ananitafutia maji, anakuja ananiletea na kunywa na ananipikia na anafulia watoto wangu manguo. Juu hata zile vitu zilikuwa kwa ile nyumba already nilikuwa already nishaziuza. Sasa tunalala chini hatuna kitu, ni kama mattress tu. So alikuwa amenichukua kaniweka kwake. Mimi kukiwa usiku mmoja nilisikia tu sauti inaniita, Esther, amka. Nikashangaa nani huyo ananiita? Ati amka unajifungua. Sasa hiyo uchungu yenye nilikuwa nasikia kikitu kinakuja kinanifungia hapa njia ya mkojo. Kwenda kususu tu makojo kidogo. Ile tu kidogo alafu inakatalia, ingine haitoki. Inatoka inajifungia hivyo. Kumbe ile harakati naamuka naambiwa nazaa, kikitu kilitoka kwa tumbo kinyama. Si mtoto, kilikuwa na kakichwa hivi, alafu iko na mzizi hivi. Hiyo ndio kitu ilitoka. Nikaita rafiki yangu nikamwambia, "Kai, hebu amka uone hii kitu." Yaani kitu ilikuwa inanuka. Hata ungetaka kuisikia. Kitu inanuka tu vibaya kabisa, kama kitu imekufa. Sasa si hospitali, ni kwa nyumba. Tulikuwa kwa hiyo nyumba ya huyo msichana juu unasikia niliitwa, amka unazaa juu nilikuwa nimelala. Ile harakati ya kuamka ndio hicho kikitu kilitoka. Kikitu kikubwa. Nikapush kama mtoto kikatoka. Huyo rafiki yangu kukiona tu hivi, akasema, "Kai, habia Mungu asante." Juu hiyo kitu ndio ilikuwa inatoa hata uzaa kwa tumbo. Kwa hivyo ile maji ilikuwa inakusaidia sana. Mimi ile kitu akaichukua, akaikumba vizuri, akaenda akaitupa. Akanishikilia mwezi mwingine mmoja. Na akaniambia usirudi kwenda kuzurura, kutoka nje usirudi unaenda. Lakini mimi nilikuwa tu nasikia hata akinifungia kwa hiyo mlango afunge na kifuri, nasikia tu dhamiri inaniambia toka uende. Sasa hiyo unachukua mpaka kisu unajikatakata tu hivi. Nasema mimi hata naweza jiua. Yaani anapata tu nikijiongesha na niambia, "Esther, acha mawazo, acha utajiua tu, hao watoto hakuna mwenye atawalea." Nilitulia. Nikasema, sasa ni nini? Nikitulia dakika 10, hiyo tena kitu inanirudia tena. So nilikaa hivyo. Sasa ile mwezi mmoja akaniambia, mimi rafiki yangu Esther, mimi nataka kuenda na nitakuachia hii nyumba. Lakini unaona saa hii uko sawa. Nitakuachia hii nyumba na nitakuwa nikikuacha nitakuachia kakitanda na kama mattress yako. Mimi nitabeba vitu juu narudi ushago. Kamwambia ni sawa tu, kama unarudi ushago haina shida. Si rafiki yangu akaniacha hivyo. Bado ile mawazo inanisumbua. Unaona bado sirudi mpaka huko clinic, nilisahau sirudi hata ile counseling. Na hawani understand, wananiita Wangoi soti waya huyo. Achana na huyo soti waya, huyo ni wazimu tu. So sikuwa narudi clinic na hawajui yenye napitia. Venye alienda sina mtu wa kuongea na yeye. Mimi nilikuwa naenda kwa barabara na yani najiongelesha tu. Ilifika instead, yani ilifika tu ile situation ya kufika tu. Yani mimi after yule rafiki yangu kuenda sina mtu wa kunituliza. Natoka tu kwa barabara tena. Kifika tu usiku tu hivi. Kani mchana naenda nazunguka mpaka usiku. So usiku mmoja ndio nilienda.
kapatana na mwana, yani huyo alikuwa tu mzee allowed 40 years. Alikuwa mwanaume, yani unaona tu huyu ni mzee. Akaniambia, wewe msichana unaenda wapi? Kaambia hakuna, kulikuwa masaa saa 4 ya usiku. Unaenda wapi? Kaambia hakuna. Akaniuliza, uko sure hauna kwenye unaenda wewe? Akaniambia, hebu kuja kidogo nikuambie. Nikaenda nikamsongea. Akaniambia, na unakaaje mrembo? Unafaa ukaribia hapa ndivyo nikwambie venye nataka. Si nikamkaribia juu mimi sikuwa na ubaya. Kamkaribia. Yule mwanaume alinishikia tu hapa. Akaniambia, lala kwa hiyo mtaa. Kwa barabara tu. Kwa barabara tu. Akanishikia hapa. Sasa si ni saa 4 ya usiku. Unaona kwa korofati hivi ile inateremsha maji. Akanishika akaniambia, hebu toa hizi manguo. Kanitoa hizi manguo hivi. Akaanza kunishika hivi matiti. Nashangaa huyu mtu ananifanyia nini? Namwambia niachane niende kwa watoto wangu. Niachane niende kwa watoto wangu. Ananiambia, wewe nakwambia utulie hapo. Tulia nikwambie venye nakwambia. Hapo ndio alinishika hivi akanichukua nguo, kanidarulia mpaka suruali. Akatoa rongi. Akarara na mimi. Alijifurahisha, yani alinifanyia vituko, yani alinifanyia mpaka alinitendea tu kiunyama tu. Anakuweka kukuweka. Alinifanyia matendo yenye hata sijui. Mpaka yani tu ni mpaka nikazia tu yani nikasikia tu nimekatika tu kuna damu inatoka. Nilitoka hapo bila suruali. Nikatoka tu hivi akaniambia weenda na usiambie mtu. Nikatoka hapo nikarudi mpaka kwa nyumba. Mimi yani nilisema tu imehappen hivyo. Acha nirudi tu kwa nyumba. Nikatimua bio tena mpaka sasa kwa nyumba, nikafika kwa nyumba. Ile harakati ya kufika kwa nyumba, kaenda sasa hata sikuwa napikia watoto. Mimi sikuwa naoga, sikuwa naosha watoto. Watoto wangu walikuwa wanaitwa chokora. Watoto ni machokora, achana na hata msiwape chakula. Sasa waende na huko. So ikafika instead ile wanaita watoto wangu machokora. Sasa mimi ikafika pahali yani majirani wanawapia tu chakula, hata kama wanawaita machokora. Kuna majirani wako na roho ya utu wanawapia food. Ikafika pahali ikafika tu pahali nikasema na hii maisha imekuwa aje ngumu. So sometimes memory kirudi nafikiria tu kama mtu ako sawa. Ama nirudi kwetu nasema tena na mamangu ni wa vibarua. Nitafanya aje na hana hata kwake, ni plot tu, ni mashambani. Sawa, tumezaliwa na wasichana. Tumezaliwa wasichana 7, lakini hakuna mwenye anaweza kusaidia juu hata wao hawajiwezi. Asema acha nitulie huku na iwacha labda Mungu atanionekania. So after miezi karibu 3 4 hapo 5 na bado sijaacha kuenda nje. Bado natimua tu hiyo bio naenda yani namaliziwa. Nilienda after miezi 5 ndio niligundua niko na mimba. Watu akaanza kusema wango isote waya yule wazimu ako na mimba. Kama ako na mimba. Ni kama ako na mimba. Sasa huyu atafanyiwa aje na ako na mimba? Kai sasa atazaa aje? Mimi nikakaa na hiyo mimba ikafikisha 9 months. Mimi nilienda tu hivi venye uko. Sasa nilikuwa nimezoea kuenda, nilijistukia kwa kanisa. Kwa ile kanisa nilienda nikasema acha tu niombe, hata kama maisha imekuwa ngumu acha nipige magoti nio. Kwa ile kanisa nilipiga magoti. Ndio nilijifungulia tu kwa hiyo kanisa. After kujifungua ndivyo sasa nikapewa mababy show na watu wengine wakaanza kusema wewe acha tusaidie huyu mama. Juu huyu mama wenye tu ni wazimu, sio hatuoni katarea hao watoto. Pasta akapigwa simu akaambiwa kuna mama amezalia huku kwa kanisa, tutamsaidia aje? Ikasemekana pasta akasema acha arudi kwenye alikuwa. Kama kulikuwa na issue yoyote mtaniambia. Ndivyo nilirudishwa kwa ile nyumba yenye nilikuwa nakaa. After mwezi mmoja na wiki 2 ndivyo huyo pasta alikuja akasikia story zangu venye nimepitia venye mimi ni wazimu. Huyo pasta akakuja akaniambia, msichana, habari yako? Kaambia mzuri sana. Akaniambia mimi nasikia unaitwa Esther Wangui. Ni ukweli? Kaambia Akaniambia nimesikia sifa yako wewe ni wazimu, lakini wewe si wazimu. Wewe kitu yenye unapitia ni majaribu.
uko na temptation mingi sana na uko na depression. Sasa kitu yenye nataka ni kuombe. Yani ni ile temptation mingi ya yule mwanamke venye alinipitisha. Kuna venye mwanamke na huyu mwanamume kuna venye walikuwa wameshika picha yangu wameipeleka kwa mchawi. So walikuwa wamenitengeneza venye sitalea watoto nitakufa. So wakaniambia nitakuvunjia hizo maroho zote na hizo madhabahu zote nitakuvunjia na nitakuombea na utarudi sawa. Na ule mtoto wako nitakuwa nikikuombea. Mimi nilikuwa na fast naenda kwa mlima. Naenda naomba, tunaomba na pasta. Kafika pahali sasa amenipea kanyumba pale kwa kanisa. Nikafika instead wanataka kupanua kanisa. Wakaniambia pesa tutakukondeshea nyumba mwezi mmoja, alafu utajipanga hapa kuingine. Sasa hiyo depression ilikuwa imetulia, lakini akaniambia usiache madawa za depression na ya stress. Utakuwa ukimeza hizo dawa mpaka siku yenye utapona. So akanikondeshea nyumba. Mwezi mmoja sasa nikaanza kuenda makaa, naenda natafuta makaa kwa vichaka huko na kuja nauza. Naenda huko natafuta na kuja nauza. Tukakaa pale na watoto wangu mpaka nikaanza sasa kujiamsha kimaisha. Bado na meza zile madawa sikuacha za depression. Ikafika instead tumetulia hivyo, na ndio pasta akaniambia ukiwa na shida wewe tuambie. Sasa ile harakati unajua kama nini ya church si yako, kuna venye mnahamishanga hiyo kanisa. Walirudi wakajenga place nyingine kanisa, wakaniacha sasa. So pasta hatukuwa tunaonana sana. Juu sasa alihamia kwingine. So mimi nilikuwa nakaa pale na watoto wangu. Watoto wangu wako shule, kuna mtoto wako grade 4. Nilikuwa sasa after makaa kuisha nikaanza kufanya kazi rek. Kulima vibarua ndogo ndogo hivyo mpaka wareo. Yani nilikuwa nafanya huko rek, nikarudi nikapewa kazi na shosho mwingine. Sasa huyu shosho alikuwa ananipea kibarua ndogo ndogo kwa nyumba na tunafanya ya shamba. Sasa ile harakati ya kufanya hiyo boma ya shosho ilikuja ikafunikwa na maji. Ikazimbwa na maji. Sasa hii huko Kioto maji imefunika sana. Sasa shosho akahamishwa na watoto wake na reki ikaja. So kwa sasa sina job. Pole sana. Na ninatafuta job. Story yako inatufunza mambo mengi sana. Sana depression na effects zake. Pia wanaume tunajifunza kwa pakubwa sana. Mwanamke akikupenda kumuumiza inaweza mweka mahali pabaya. Hata si wanawake peke yake, even men go through depression. Sio? It's good ulipata kushikilia. Kuna wengine hata hawapatingi pasta, hawapati daktari na wanakufa. Nasema wewe ni jemedari wa story yako mwenyewe. Asante sana kwa story yako. Mtu pengine angetaka kusaidia, unasema kazi ni shida, na story yako yenyewe imejieleza vizuri wewe ni nani. Hata kupata kwa nambari gani ya simu? Okay, namba yangu ni 0769 259 821. Majina? Esther Wangoi Waithera. Esther Wangoi Waithera. Na kitu kingine tu ningeongeza tu hapo. Okay, kuna ile situation mtu anapitia, unaona umefika mwisho. Mtu asifikiria kujiua. Mimi nimejiumiza sana kwa maisha yangu. Juu mimi mwili yangu hata sometimes nasikia tu, yani wakati sijameza hiyo dawa nasikia tu kujiua. Lakini naomba tu mtu asifikie instead ya kujiua. Mtu anaenda anaongea na mtu na hiyo kitu inafanya nini? Ndio maana leo nikaamua kushare story na nyinyi. Hivyo at least mawazo itulie. Mungu akubariki sana. Na asante kwa kushare story yako. Hadi wakati mwingine. My good people, that has been our guest story. Mmeweza kuisikia alipoanza hadi mwisho, and I'm sure we've moved with our guest paka pale ambapo amefika. You've seen indeed our guest ako mahali ambapo anahitaji msaada. When if you are in that position, kindly anything, that call, that 10 bob, anything you can do to reach our guest via the number ambayo iko pale. Let's do it all together, manake pamoja tutaweza kusaidiana. Thank you so much for joining Bob Shakwila Show community. Kama ni mgeni hapa, continue following our show. Tuko na shows kila siku hapa kwenye hii channel. Just subscribe and turn on the notification. Don't forget to like for the video to reach a wider audience. Thank you so much. I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.